kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Jeneema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Thank you.
Thank you.
tunakuheshimu, tunatangaza pokea heshima na utukufu ni wako, sifa na maabudu ni yako asubuhi ya leo Mfalme. Tunalitukuza jina lako takatifu. Asante ni kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo tunaikabidhi mikononi mwako Mfalme, tukiomba ya kuota kutidi kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba neema ya siku ya leo ikatoshe kila mmoja katika jina la Yesu. Nchi yetu ya Kenya ni mikononi mwako Mfalme. Tunaomba ya kuwa utaishughulikia kama vile wewe inakupendeza katika jina la Yesu. Amani katika nchi ya Kenya. Tunaomba mahitaji ya Wakenya kuwa fulfilled katika jina la Yesu. Ni asante ni kwa sababu ya wote ambao ni wagonjwa. Tunajua ya kuwa una sababu ni kwa sababu ya magonjwa yao. Ni kwa sababu ni ya kukuletea utukufu Jehova. Kwa hivyo waponye mahali popote walipo, na sifa na utukufu zitakurudia wewe. Tunakupenda na tunakuheshimu. Tunaweka mikono yetu pamoja tukilitukuza jina lako takatifu. Thank you.
Kama wewe.
mtakatifu na Mungu wetu tumbele zako asubuhi hii leo Bwana. Falme tunashukuruni kwa jumba hilo ambalo umekuwa pamoja nasi. Baba tunashukuru hata ni kwa vipindi vyote ambavyo umeviwezesha kwenda mbele zetu asubuhi hii leo. Takatifu na Mungu wetu, wewe ndiwe ambaye umependa tuwe mahali hapa Bwana. Falme tunaomba Bwana ukatutakaze na ili tukafae mbele zako asubuhi hii. Wacha baba wetu wa mbinguni, neno ambalo umelitengeneza ni kwa ajili yetu baba, likawala kututengeneza sisi Bwana, na ili tukafae hata na zaidi Mungu wetu. Tuomba neno hili likawa nguvu zetu na likawa msaada wetu nyakati zetu zote. Ni asante kwa yule ambao umemwandaa. Falme tuwajua wewe ndiwe utakaye nena baba wetu wa mbinguni ukimtumia Bwana. Baba Mungu tunakuita Mungu wa rehema. Wacha ukawa wewe ndiwe utakaye dhihirika. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Ni kwa ajili ya haya ambao umekusudia, ni kwa ajili yetu. Pokea sifa na utukufu Mungu wa rehema. Tunakuita Mungu wetu wa mbinguni. Na ili ukamimine Roho Mtakatifu akawa msaada kwa wakati kama huu Bwana. Na ili Mungu wetu wa mbinguni tukajitoalie kile ambacho umekusudia Mungu wetu. Pokea sifa na utukufu Mungu ishie. Ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Tupige makofi tunapokaribisha mtendaji. Nichukue nafasi hii basi kuwakaribisha kwenye ibada yetu ya juma la tatu la mwezi huu wa pili, ambao kwa neema ya Mungu ametusaidia na kwa neema ya Mungu ametuleta kwenye ibada hii ili kwamba apate kutusikizisha maneno yake. Na tumuombe Bwana tupe neema kubwa na tupe kibali kikubwa tunapomtukuza na tunapomwaminia mioyo yetu na tunapomwaminia maisha yetu. Kwa hivyo kwa kila mmoja aliyefika mara tena, nachukua muda huu na nafasi hii kuwakaribisheni mara tena katika nyumba ya Mungu, mahali ambapo Bwana ataweza kusema na mioyo yetu na kufariji mioyo yetu, hasa wakati huu tunapomshukuru Mungu kwa kipindi kingine. Maana mwakani wakati kama huu Bwana alikuwa ametujalia neema na tulikuwa hapa tukimshukuru, na miaka kadha zilizopita, na leo tuko hapa ili pia tumtukuze kwa matendo yake na kumshukuru. Ya sipendi kupoteza muda, ndio maana leo tumekatiza mambo mengi ili tuweze kuchukua nafasi nzuri na kila kitu kiweze kuingia kwa nafasi yake. Lakini kwa dakika moja tu niruhusu nimlete mke wangu wa Salimu, na itakuwa ni ya baraka. Karibu. Kanisa, Bwana asifiwe. Tusalimiane ili sababu ya Bwana. Bwana atukuzwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru kwa sababu ya kunipenda na hata kunifikisha umbali huu nimefika. Najua ni kwa neema na ni kwa msaada wake. Kwa sababu ya muda sitaki kusema mambo mengi, niseme ninawapenda. Karibuni sana kwenye ibada. Na vijana, baada ya ibada muhakikishe mjatoka mahali huko tuonane kidogo. Na Mungu awabariki. Thank you for appreciating our. Tuwashukuru Mungu sana.
Kama vile nimetangulia kusema sitaki kuchukua muda mrefu. Na dakika chache sana za kuyanena machache. Na kisha baadaye tumtukuze Mungu na tumshukuru Mungu kwa kile ambacho tunahitaji kufanya. Haswa siku ya leo tarehe 18 ambayo tumeitangaza tangu Januari ama Disemba ilipokuwa ikianza. Kwa maleo hii tunamshukuru Bwana kwa dhabihu zetu tunazofanya kila mwaka wakati kama huu. Mwaka jana tulifanya mwezi wa pili tarehe 20 na leo tunaifanya tarehe 18. Ndio tofautiana tu kwa siku chache. Na tunashukuru Bwana maana atatuhudumia na ataweza kutubarikia. Nishukuru Mungu tuliweza kubarikiwa juma iliyopita tuliponenewa kwamba Mungu akumbuka watu wake. Na kuna mambo machache ambayo yalisaidia moyo wangu na yaliweza kubariki moyo wangu, ya kwamba Mungu anaangalia unyenyekevu wa mioyo yetu wakati ambapo anahitaji kutukumbuka na wakati ambapo anahitaji kutubarikia. Na tukielezwa pia Mungu anamkumbuka mtu ambaye anao moyo wa shukrani na mtu ambaye pia ana moyo wa subira. Mtu huyo tulielezwa na ndugu aliyetuhudumia mzee wa kanisa kwamba Bwana yatazama hayo wakati ambapo anahitaji kukumbuka na kututenda mema. So tuliweza kukumbushwa mambo mengi na ambayo yalikuwa ni ya baraka kwetu, ya kwamba Mungu huwakumbuka hao walio na moyo wa shukrani, hao ambao wanaonyesha tendo la kumtukuza. Kitabu kidogo nilisema kwamba shukrani ni jambo linalotoka ndani ya moyo, na shukrani huonyesha jinsi ambavyo nafsi yako na moyo wako unavyopenda Mungu. Yaani unapomshukuru Mungu kwa moyo wako inaonyesha jinsi ambavyo moyo wako umefurahi, inaonyesha jinsi ambavyo moyo wako umetamani na jinsi moyo wako umefurahia makuu ya Mungu na matendo ya Mungu. So tunapomshukuru Mungu tunachokifanya ni kwamba ni jinsi ya kuonyesha furaha yetu kwa Mungu, ni jinsi ya kuonyesha kile ambacho Bwana ameashiria kwenye mioyo yetu. Moyo ulio na shukrani ni moyo ambao Mungu anaupenda. Na kama kuna kitu kinachokuguza Mungu sana ni moyo wa mtu uliye na shukrani. Moyo wa mtu uliye na shukrani huguza Mungu. Jina la Mungu litukuzwe. Moyo ulio na shukrani huweza kumguza Mungu. Na unapomshukuru Mungu ni aina ya dhabihu ya sadaka ya kipekee inayoweza kuashiria kuonyesha jinsi ambavyo unavyompenda Mungu, unavyomshukuru Mungu kwa kile ambacho amefanya kwenye moyo wako na kwenye maisha yako, na unakiachilia kwa Mungu katika ibada zake na katika madhabahu yake. Na hii nimesema inaonyesha tendo la kufurahi na kushukuru. Ndio maana leo tumekuja hapa. Dhibi yetu niliweleza mwaka huu ni kushukuru Mungu. Kuna wakati ambapo tumeombea jamii zetu, haswa mwaka uliopita tukayavunja madhabahu katika maisha yetu. Na nashukuru kwa wachache ama wengi walishuhudia kwamba jinsi Mungu amewatenda. Kuna wengine walimwaminia Mungu mambo kadha wa kadha na kwamba Mungu akawa mwaminifu kwao. Mwaka huu twapenda tukushukuru Mungu na tumwambie Bwana tuongoze tena kwa kipindi kingine cha mwaka wa 2024. Ilikuwa kama kwa neema yako mwakani wakati kama huu tutakapokuwa tumerudi hapa. Leo tunapomshukuru Mungu, you know, nimesema kama kuna dhabihu inayokuza moyo wa Mungu ni dhabihu ya shukrani. Ilikuwa kama tutakaporudi hapa mwakani mwingine wakati kama huu tukiwa na shukrani na tukiwa na ule moyo wa kuonyesha kile Bwana amefanya. Ndugu zangu wa Kristo, tutakuwa na muda mzuri wa kumtukuza na kufurahi na Mungu kwa makuu na kwa matendo yake. Naomba nisome neno kwenye kitabu cha Zaburi ya 115 na mstari wake wa 12 inayosema hivi: Bwana ametukumbuka naye atatubariki. Bwana ametukumbuka naye atatubariki.
Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Ataubariki mlango wa Haruni, ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki na mlango wa Haruni. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana na awaongeze ninyi na watoto wenu. Nambarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Nifike tu pale. Biblia inasema kwamba Bwana ametukumbuka na yeye ametubariki. Maneno haya yanasemwa ama wimbo huu unaimbwa na Daudi. Ilio leza kitabu cha Zaburi kinao waandishi wengi akiwemo Suleimani, akiwemo mfalme Lemueli na akiwemo Daudi mwenyewe. Na sasa wimbo huu ni Daudi anaimba na anasema. Ukisoma katika sura ya mstari wa 17 inasema 11 inasema, Enyi mchao Bwana, mtumaini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Baadaye katika mstari wa 12 hapo ndipo tumesema ya kwamba Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Atatubariki mlango wa Haruni na mlango wa Israeli ataubariki. Anaposema ya kwamba Bwana ametukumbuka na yeye atatubariki. Bwana anapotukumbuka yeye hutubariki. Tulielezwa juma iliyopita ya kwamba Bwana huwakumbuka watu wake. Na anapowakumbuka watu wake, tulielezwa kile ambacho Bwana anafanya wakati ambapo amewakumbuka watu wake. Mojawapo tuliona ya kwamba kuwaondoa chini na kuwaweka mahali palipo juu. Na hao Bwana aliyowakumbuka, tulielezwa kwamba kuonyesha furaha ya kukumbukwa na Bwana kwa njia ya kumshukuru. Ya, na kwa njia ya kuwa na subira. Naye hapa Daudi asubuhi ya leo ana haya anayotueleza ya kwamba Bwana ametukumbuka naye ametubariki. Bwana akikumbuka mtu, Bwana humbarikia mtu. Bwana akikumbuka mtu, yeye humtenda wema. Bwana akikumbuka mtu, huachilia upendeleo kwenye maisha yake. Sasa ametubariki sisi, ameubariki mlango wa Israeli na ameubariki na mlango wa Haruni. Amebariki nyumba ya Israeli na amebariki mlango wa Haruni. Na sisi kwa sababu tuko katika laini hii, Bwana ametukumbuka na yeye ametubarikia. Atawabariki hao wamchao. Jambo la pili ni kwamba Bwana huwabariki watu ambao wanamcha yeye, watu ambao wana moyo unyenyekevu. You know, mtu anayemcha Mungu anaye moyo wa unyenyekevu. So, jambo la kushukuru pia ni tendo la unyenyekevu. Ni tendo linaloashiria jinsi ambavyo moyo wako umenyenyekea kwa Mungu. Unapokutana na mtu aliyestahika na kuheshimika, unao ishara ya kuonyesha ule unyenyekevu wako kwake. Nayo ishara moja ya unyenyekevu kwa Mungu wetu, wakati ambapo ametukumbuka, jambo moja tunalofanya ni kutoa dhabihu zetu za shukrani kwa Mungu. So hao wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa, wanapomtukuza na wanapomshukuru Bwana huwakumbuka watu hao. Sura 14 inasema, naye Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu. Wakati Bwana ametubariki na wakati Bwana ametukumbuka
na hao wa mchao wanaponyesha tendo la kufurahi kwa unyenyekevu na shukrani zao. Maandiko hapa yanasema ya kwamba Bwana huwaongeza. So unapokuwa na moyo wa shukrani, jambo lingine Bwana alifanya kwenye moyo wako na kwenye maisha yako ni kwamba Bwana anakupa ongezeko. Bwana anakuongeza. Anaweza kuiongeza afya yako. Anaweza kuongeza maongeo ya makundi yako. Anaweza ongeza kitu kizuri katika maisha ya mtu. Maandiko hapa yanasema Bwana awaongeze ninyi na watoto wenu. Anapotubarikia Bwana, anatubariki sisi na watoto wetu. Anatubariki sisi na vyote tulivyo navyo. Zaburi ya 112. Hebu mtu aniangalia hapo. Zaburi ya 112 kidogo. Haijakuwa katika wazo lakini imefika tu. 112. Tuangalie kidogo tuone nasema nini. Ni 12 ama 11. Na usema kwamba usiyasahau matendo yake wakati amekubariki. Ya ni 103 inaosema kwamba nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako, akuponye magonjwa yako, aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema, aushibishe mema uzee wako, ujana wako karejezwe kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki. Unaona Daudi alipokuwa kishukuru Bwana, maandiko yanamtaja kusema Bwana, nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu. Anasema nafsi yangu, oh my soul, nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tumekuja hapa kumshukuru. Tumekuja hapa kusema ni asante. Na kama Daudi anavyosema, nafsi yangu umuhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lako. Nafsi yangu usisahau fadhili zake, usiyasahau makuu yake, usiyasahau yale Bwana ameyatenda, usiyasahau kile Bwana amefanya kwenye maisha yako. Ndipo akasema kwenye Zaburi, naye ametukumbuka na yeye ametubarikia, wakubwa kwa wadogo, atuongeze sisi pamoja na watoto wetu. Na mubarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anasema nambarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Ndugu zangu wa Kristo, tumefika hapa kumtukuza. Tumefika hapa kumshukuru baada ya kumwekea Bwana hoja za mioyo yetu kwa siku na kwa miezi na kwa mwaka na miaka mitatu sasa huu wa nne mtawalia. Tukiwa na siku kama hii ya leo, Bwana anaona ule unyenyekevu wa mioyo yetu. Anaona kile ambacho tumefanya mbele zake. Na ndipo nimesema leo tu jambo muhimu
ni kuwa na moyo ulio na shukurani, ni kuwa na moyo unaopenda kumtukuza Bwana, ni kuwa na moyo wa kumwambia Mungu ni asante. Asante kwa jamii yangu, asante kwa mke wangu, asante kwa watoto wangu, asante kwa mali zangu, asante kwa watu ulionipatia. Usije ukayasahau yale Bwana ameyafanya, ameyatenda katika maisha yako. Katika Thessalonike wa kwanza kuna maneno machache nataka niguze pale ninapokaribia na kumalizia. Wa Thessalonike wa kwanza 5 na mstari wake wa 18 nasema hivi: mshukuruni kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mtume Paulo kwa Wathesalonike anasema, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Ni mapenzi ya Mungu tumshukuru, ni mapenzi ya Mungu tumuhimidi. Ndipo Daudi amesema, ee nafsi yangu usiyasahau matendo yake, ee nafsi yangu usije ukasahau fadhili za Bwana. Sijui yapi Bwana amefanya kwenye maisha, sijui yapi nimetembea na Mungu. Kila mmoja anaweza karibisha kanda ya kinyuma kabla na baada ya kuitwa na Mungu. Maisha yangu yalikuwa vipi? Maisha yako yalikuwa vipi? Jinsi gani umetembea na Bwana? Si kwamba tumestahili kuwepo. Mahala fulani Daudi anasema, umeyabatiliza na matanga yangu na badala yake yamekuwa machezo. Yaani imekuwa ni furaha. Nalikuwa nimeandikiwa kaburi, lakini Bwana umeyabatilisha matanga nao yamekuwa ni machezo mbele yangu. Ni kumaanisha kuna safari tumetembea na Mungu. Hata kama naweza kukosa jambo lolote, naweza kumwambia Mungu ni asante kwa kipawa cha uzima, ni asante kwa kunipa mke, ni asante kwa kunipa watoto, ni asante kwa kunijalia kile ambacho umenijalia. Maana si kwa bidii na juhudi zetu, ni Bwana anahusika sana katika maisha yetu. Ndipo anasema Mtume Paulo kwa Thessalonike, mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Maana hata katika uzito na hata katika magumu na hata katika mabaya, imetupasa kumshukuru Mungu. Hatumshukuru Mungu tu wakati mambo yetu yako sawa sawa. Hatumshukuru Mungu tu wakati ambapo tumetosheka. Hatumshukuru Mungu tu wakati ambapo tumekula na tumeshiba. Lakini ni mapenzi ya Mungu tumshukuru Bwana kila wakati. Neno la mwisho kwenye Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili 29, naomba nimalizie pale. Kwa neema ya Mungu ataweza kutubarikia tunapoenda kufanya kile ambacho tunahitaji kukifanya mbele za Bwana wakati huu, ili kwamba Bwana tuhudumie na aweze kutubarikia. Naomba tuangalie kama ni pale kwenye Mambo ya Nyakati.
tunapomtukuza na tunapomshukuru Mungu. Maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu kwa kila jambo tunalolifanya na katika jambo tunalolitenda. Ya Nyakati wa kwanza 29 na mstari wake wa 14. Nasema hivi. Ama nisome mstari wa 17 na wa 18. Hayo mengine tayasoma baadaye takapokuwa tunamalizia. 17 inasema hivi. Nami najua Mungu wangu ya kuwa wewe wajaribu moyo, naye wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo wangu nimeatoa haya kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha ya watu wako walio hapa wakikotolea kwa hiari yao. Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, uilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaongoze mioyo yao kwako. Maneno ya Suleimani, maneno ya Daudi kwa Suleimani nasema hivi. Ee Bwana Mungu, katika mstari wa 17. Ee Bwana Mungu, nimeona haya, uyatie moyoni mwa watu wako, uifanye iwe kumbukumbu ndani ya moyo ya watu wako. Najua Mungu wangu ya kwamba wewe wajaribu mioyo, wapendezwa na unyofu. Nami katika unyofu wa moyo nimeyatoa haya yote kwa hiari yangu mwenyewe. Nami sasa nimeona kwa furaha ya watu wako walio hapa wakikutolea kwa hiari yao. Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, uilinde jambo hili milele katika fikira za mawazo ya mioyo ya watu wako, ukaiongoze mioyo yao kwako. Daudi aliwakusanya watu na walikuwa kimshukuru Bwana kama vile tayari tuenda kufanya hivyo. Na nasema Bwana wapendezwa na wajaribu na wapendezwa na unyofu wa moyo. Na katika unyofu wa moyo tuwafanya haya na tumekutolea haya kwa hiari yetu wenyewe. Na sasa ninaona furaha iliyo ndani ya watu wako walio hapa wakikutolea kwa hiari yao. Tunapomshukuru Bwana, Bwana huona unyofu wa mioyo yetu. Na napouona unyofu wa mioyo yetu, Daudi anasema naliona furaha kubwa iliyokuwa ndani ya mioyo ya watu hawa. Tunapomshukuru Bwana, nilisema inaashiria moyo wa furaha kwa kile ambacho Mungu amekifanya, kwa kile ambacho Mungu ametenda kwenye mioyo yetu. Twafanya hivi kwa hiari ya mioyo yetu. Twafanya hivi kwa unyofu wa mioyo yetu. Twafanya hivi kuonyesha jinsi ambavyo mioyo yetu imefurahi. Tunapoyakumbuka fadhili zake, tunapozikumbuka matendo yake, ninapokumbuka jinsi Bwana ameniinua. Nimekuwa chini wakati mwingine, Bwana ameniinua. Nimelia kwa jamii yangu, Bwana ameikumbuka. Nimeombea watoto wangu, Bwana amewakumbuka. Nimeombea huduma yangu, Bwana ameinua. Nimeombea makazi yangu, Bwana amenitendea. Kuna mambo tunaweza kuyakumbuka. Ndipo Daudi anasema, usiyasahau ee moyo wangu, nawe nafsi yangu usisahau na fadhili zako Bwana. Usiyasahau na makuu yako, moyo wangu usisahau. Naye anasema kwa unyofu wa moyo wangu wajaribu mioyo, na unapojaribu mioyo wapendezwa na unyofu wa moyo. Na kwa hiari yetu twafanya hivi. Na sasa Bwana,
itazame furaha iliyo ndani ya mioyo ya watu wako, ukaongoze mioyo yao kwako. Wanapokufanya hivi, ongoza mioyo hii mbele zako. Haya yalikuwa ni maombi ya mtumishi wa Mungu, ni maombi yangu kwenu. Tunapofanya hivi, Bwana aiongoze mioyo yetu kwake. Bwana aiongoze mioyo yetu kwake, tunapomtukuza na tunapomwaminia mambo haya mbele za Mungu wetu. Bwana atukumbuke sana. Bwana tubariki sana. Bwana iwe mioyo yetu. Bwana iwe na maisha yetu. Bwana tujalie furaha hii na mioyo yetu iongoze kwake. Tunapomtolea Bwana kwa mioyo iliyo na furaha na moyo ulio mkunjufu, maana yeye kupendezwa na moyo ulio na furaha, anapendezwa na moyo ulio na shukrani. Na tunapofanya hivi kwa mioyo iliyo na shukrani, atuongeze sisi na watoto wetu, atubarikie sisi wakubwa kwa wadogo, atubarikie sisi mlango wa Israeli, atubarikie sisi na mlango wa Haruni, awakumbuke hawa mchao wakubwa na kwa wadogo, atuongezee neema na kwa furaha iliyo ndani yetu, aidumishe na ilekeze furaha hii mbele zake. Jina la Mungu litukuzwe. Amen. Bwana wa uzima, ninakushukuru kwa sababu tuko hapa kuadhimisha kile ambacho Bwana umetenda kwenye mioyo yetu na kwenye maisha yetu. Nawe Bwana, watu wangu watakuwa tayari baada ya kulisikiliza na malango kwa dakika chache, utatukumbuka na kutubarikia. Asante kwa neno lako linalotuongoza na neno lako linaloleta furaha kwenye mioyo yetu. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo tuomba na kuamini. Asante sana. Kabla tujaingia katika lile jambo, mwanzo naomba tutoe sadaka zetu na marafiki wetu. Ya, tunaomba tu, ninaona tuna baba Jerry, tuna baba Jifo. Asanteni kwa kuwa na sisi mchana wa leo. Ya, si tu pate mtu. Karibuni tu hapa kama wataweza kusimama hapa. Ni muhimu. Nimeokoka, ningependa
pia asante kwa sababu mlisema pamoja nasi. Sema leo tumekuja kujua nyumbani tuongee sana. Tumesema tutakwenda. Mama Sans. Baba Sans. Asante sana kwa mwaliko wenu. God bless you. Oh,
asante kwa sababu ya maisha yake na watoto wake. Na chochote Bwana kimeitandishwa na yeye. Na muombea neema zako na fadhili zako. Na kibali chako kwenye maisha yake. Wema wako na ukuu wako. Bwana ukamtoshe. Na muombea fadhili zako mwaka huu. Bwana chochote amekuaminia sikilie. Utukufu wa jina lako. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Kwa mzee huyu Elder Joseph Matete pamoja na mke wake na mtoto wao na wote waliowakilishwa hapa mfalme, kwa neema yako na kwa fadhili zako wajua hoja za mahitaji ya familia hii, na Bwana umefika hapa kukushukuru leo hii kwa makuu yako na kwa matendo yako, na kile walichokuaminia umewatimizia, na yale Bwana atakuaminia mwaka huu Bwana wa uzima, kibali chako na neema yako iwe kwenye maisha mzee huyu na mke na mke wake na watoto wake, kutoka mkubwa na hata mdogo. Jinsi hii wameonyesha moyo ulio na shukurani Bwana, wamefika hapa tukusema ni asante. Bwana wakumbuke na wabarikie neema yako kwenye maisha yao. Bwana waombea neema na fadhili na kibali Jehova, na kwa upako mafuta hayo na wabarikia kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Milele jamii hii ya James Kariuki na Rahab ambaye ni mke wake na watoto wako hapa na wengine ambao hawako hapa, wamefika hapa tu Bwana kukushukuru, wamefika tu hapa kusema ni asante Bwana kwa upako wa mafuta haya. Bwana wa uzima, naombea neema yako, naombea kibali chako kwa jumuika na wao kushukuru na kufurahi kwa kile ambacho umetenda kwenye maisha ya jamii hizi katika jina la Kristo Yesu. Bwana, kile walichofungukiwa nacho kwa shukrani hizi mfano wanaponyesha moyo wa kufurahi na kushukuru. Bwana wa majeshi wa juu wahitaji nini na wa mwaka wa 2024, Bwana wanapokushukuru uachilie upendeleo wako kwao, uachilie neema ya baraka kwenye maisha yao hao pamoja na watoto wao, hao walio hapa na wale ambao wako hapa, na dhabihu hii za shukrani wamekutolea wewe, ukaitakabali, ukawatendee mema na makuu, ukawakumbuke na neema na rehema, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana wa majeshi, asante kwa sababu ya jamii hii ya Joseph Kinyanjui pamoja na mkewe Gladys. Asante mfano wa majeshi. Leo hii wamefika hapa kukushukuru na kusema asante kwa kile ambacho umetenda kwenye maisha yao. Ee Bwana, naomba ukawakumbuke kwa wafadhili na wingi wa neema zako. Ukawabariki na kila baraka wanayohitaji kutoka wewe. Jinsi hii Bwana wameonyesha moyo wa furaha mbele zako. Tuatangaza fadhili zako, tuatangaza baraka zako, tunapolihimili jina lako pamoja na wao, tukifurahi na kuonyesha jinsi ndio iliyofurahi. Bwana wabarikie. Naombea kibali cha 2024, naombea baraka za 2024. Bwana, hoja na mahitaji zao zifahamike na wewe wanapokutumikia na wanapokushukuru kwa dhabihu zao za kushukuru kwa kila ambacho umefanya. Kuwabariki huyu ndugu pamoja na mkewe. Kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mimi ni pungue,
mzima na mtakatifu wa milele mbele zangu na mbele zako mchana wa leo tunapolihimili jina lako inayo familia ya Deo Wafula mikononi mwako yeye pamoja na watoto wake na ndugu ambaye yuko hapa asante mfano wamefika hapa leo kusema ni asante wamefika tu hapa kukushukuru kwa kile umefanya na umewaitenda kwenye maisha yao na kuaminia afya na uzima na kuaminia maisha yao Bwana wa uzima kama vile umekuwa Mungu kwao na kama vile umekuwa msaada katika maisha yao leo katika dhabihu zao za kushukuru wajua nini wamekuwekea mfalme wajua nini wamekuaminia watimizie hoja na mahitaji ya mioyo yao ili kwamba muda na wakati na mwakani kama huu takapofika hapa kutukuza na kuinua jina lako bariki yeye pamoja na jamii yao kwa utukufu wa jina lako wema wako kimbie mbele zao kibali chako kiwandame kwa bwana wetu Yesu Kristo mwokozi wetu mbele zako kuna jamii ya Philip Wanyonyi pamoja na mkewe Anne na watoto wao na mmoja ambaye hayuko miongoni mwetu mchana wa leo tumefika hapa na kusanyiko hili kulihimili jina lako na kushukuru kwa kile ambacho umefanya kwa jamii hii na familia hii na Bwana leo kwenye kusanyiko lako tunapolihimili jina lako tunapokushukuru kwa matendo yako kwenye maisha yetu Bwana kwenye jamii hii kuna kile ambacho umefanya na kuna kile ambacho umetenda Kile ambacho Bwana wamekuaminia mwaka huu wa 2024 Bwana kwa neema zako na wakabidhi mbele zako mfalme ya kwamba utatembea na wao kibali chako kitakuwa na wao ee mfalme wa ajabu kila madhaifu watakokutana nayo utawasaidia kuyashinda kwa utukufu wa jina lako Bwana uwabarikie Bwana uwainue Wamesimama hapa tuna shukrani kusema ni asante. Bwana neno lako limesema shukrani zetu zionyesha jinsi mioyo yetu mbali na kunyenyekea. Na kunyenyekea huu Bwana watazame na jicho lako la neema na huruma uwatimizie hoja za mioyo yao hata kwa kipindi ambacho kiko mbele zao kwa utukufu wa jina lako. Kila misingi itakao kwenda kinyume na wao haitafanikiwa. Bwana wabarikie. Itazame furaha hii walionayo wanapokushukuru. Kwa jina lako Kristo Yesu na omba kawabariki pia. Amen. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue. Bwana wa uzima asante kwa sababu ya dada Monica Jamili na kushukuru kwa siku na miaka ulizompa nyingi. Na Bwana wa uzima usisahau fadhili zako Jehova. Hawa mama Bwana wameketi hapa siku nyingi. Nao Bwana wamekuabudu wakiwa hapa hata wakati ambapo hakukuwa na mahali pa kuabudia. Lakini Bwana kwa njia yao kanisa lako likapandwa. Leo hii Bwana umempatia miaka hiyo yote na Bwana amesimama hapa kukushukuru. Ameileta jamii yake na dhabihu zake za shukrani kusema ni asante. Bwana wa uzima namwombea mama Monica neema zako na baraka zako. Kwamba hata katika uzee wake atazeeka mtu aliye na nguvu na utovu wako utakuwa kwenye maisha yake na atatoa wema wako siku zake zote za maisha. Bariki kizazi chake, bariki kizazi chake, watoto wake na watoto wake, ukamjalie na wingi wa siku hapa duniani. Leo hii amefika hapa kuonyesha tena la kushukuru. Amefika hapa tu kusema ni asante hata kwa siku na kwa maisha na kwa miaka uliyompatia na siku zote atakapozidi kuwa hapa atakuwa baraka kwa wengi. Pokea shukrani hizi zake anazokutolea leo na kupapo mafuta haya utamjalia wema na baraka. Utamondolea chochote ambacho kitakataa na maisha yake. Patia afya, patia uzima na siku nyingi kwa Yesu Kristo Mwokozi. Twaomba na kushukuru. Uongeze Yesu, uongeze.
majeshi banzi mothoni yuko mbele zako. Bwana, wakati mwingine mwakani kama huu alikuwa na machozi, lakini Bwana mwaka huu amefika hapa akiwa na wingi wa furaha. Bwana, mbarikie huyu dada Banzi Mothoni, neema yako na kibali chako. Bwana, anaposimama hapa tunapolihimili jina lako, ana wingi wa shukrani mbele zako kwa kile ambacho umetenda kwenye maisha yake. Na Bwana, kwenye neema hii ya 2024 utatembea na yeye, utambariki, utamwinua. Bariki watoto wake popote walipo na chochote kimeitanishwa na Banzi Mothoni, na achilia wema wako kwenye maisha ya Banzi, na achilia baraka zako Bwana, mjalie ufanisi, mjalie ukuu wako, akaone mheri wa Yerusalemu siku zake zote za maisha. Nazo kila maroho zotakazo kimbia mbele zake ili kuivunja hatima yake haitafanikiwa na kufaulu. Kwa kuonyesha tendo hili la kushukuru, Bwana ukumbuke na mbarikie, kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwokozi wangu. Ero kuradima akutana hitaji la moyo wangu. Bwana wa uzima, mbele zangu na mbele zao kuna jamii hii ya Mr. Kuria na dada Lili Alimwehaki na watoto wao wako hapa. Bwana wa uzima mtakatifu wa majeshi, wamefika tu hapa kukushukuru, wamefika tu hapa kusema ni asante. Naomba neema yako kwenye maisha hii ya jamii ya Kuria pamoja na Lilian, kwamba utawakumbuka na utawabarikia. Bwana, mwaka huu wa 2024, wema wako na kibali chako, kile hawakupata miaka zilizopita, wanakwenda kukumbatia, wanapoonyesha jinsi moyo wao umefurahi na jinsi wamefika hapa kukushukuru kwa yale unawatimizia na unawatendea. Wale hawakuweza kuyafikia, uwasaidie kwa upako mata haya. Bwana, utawabariki na kuinua. Nabariki jamii hii, nabariki Mr. Kuria popote alipo na mke wake na watoto wao na chochote kimeitanishwa na familia hii. Bwana, kibarikie sasa na hata milele, baraka zako waketishe juu ya vichwa vyao kwa jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana, wabariki na familia yenu. Mbele zangu na mbele zako na mbele ya kusanyiko hili la watakatifu, dada Beti na Fula pamoja na watoto wake na dhabihu zao za shukrani wamewasilisha mbele zako, na kushukuru kwa maisha ya Beti pamoja na jamii yake. Naomba neema yako, utaketisha baraka katika familia hii. Umekuwa Mungu msaada kwenye maisha ya Beti. Bwana, siku zote amekuaminia maisha yake, siku zote amekuaminia watoto hawa. Bwana, umekuwa msaada wao, na sasa Beti namkabidhi mbele zako, nazo neema zako tatembea na yeye na familia yake, kutoka mtoto wake mkubwa na hata yule mdogo. Jamii hii ya Beti itafanikiwa, itabarikiwa na wewe. Wamefika tu hapa kusema ni asante, na kwa sababu ya kufanya hivi, Bwana, kile ambacho jamii hii imepungukiwa, uwajalie, uwape uzima, uwape afya, neema zako na baraka zako ambazo hazina majuto. Utaliketisha jina lako kwenye jamii hii ya Beti na Fula kwa utukufu wa jina lako. Uwabariki na kuwatenda mema kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi. Bwana, wajalie fadhili na baraka. Familia hii ya mzee Samuel pamoja na Miri Nyamura na mtoto wao yuko hapa akiwakilisha wengi, ninaombea neema zako, ninaombea baraka zako. Wamefika hapa kukushukuru, wamefika tu hapa kusema ni asante.
Jambihe unaikumbuka maratena, unaibariki maratena. Mbariki mzee Samuel kwa kote ya lipo. Mbarikie Meri Nyambura Jehova. Mbarikie watoto wake kutoka mkubwa na hata mdogo. Na wakabidhi kwenye neema zako. Kibali chako kitakuwa kwenye maisha yao. Usisahau na utumishi wao mbele zako. Bwana na maombi yao na dua zao. Na sala zako zikufikie katika jina la Yesu. Watimizie ukuu wako na baraka zako. Kile umepanga kwenye maisha familia hiyo watimizie. Wanapokushukuru kwa dhabihu zao za shukrani, wakumbuke na mahitaji yao. Kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana wajalie tamanio la mioyo yetu. Uzima dada huyu jini amefika hapa pamoja na jamii yake sisi pamoja na mtoto wake ambao pia hawako hapa, na amesimama hapa kukushukuru. Amesimama hapa akiwa na wingi wa furaha kwa kile ambacho umetenda katika maisha yake. Kuna wakati Bwana amekuwa na ombi na dua na sala, nawe Bwana umesikia dua na sala zake, na umetenda makubwa hata kwa binti wake sisi. Bwana tunakushukuru. Leo hii amefika hapa tu kusema ni asante. Amefika hapa kuonyesha jinsi moyo wake umefurahi. Namwombea neema zako, namwombea baraka zako. Hata binti wake akiwa shuleni, tuamwombea neema yako, tuamwombea kibali chako. Endelea kumhudumia, endelea kumtenda mema. Anapokushukuru kutoka kilindi cha moyo wake, kile ambacho amepungukiwa nacho, kwa furaha aliyo nayo, anapokushukuru. Hata na hayo mengine na kuaminia utimizie. Sasa na hata milele, wema wako uwe kwake. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana kujalie tamanio la moyo wako. Nao jamii ya Robert pamoja na mke wake, Wamboi pamoja na watoto wao. Ee Bwana, wamefika tu hapa kukushukuru. Wamefika tu hapa kusema ni asante. Jinsi mioyo yao inavyoonyesha furaha kwa kile ambacho umetenda kwenye maisha yao, na kuaminia afya zao, na kuaminia maisha yao. Ee Mfalme, kibali chako na neema yako itembee na wao mwaka wa 2024. Ee Mfalme, uwainue na kwa viwango vingine kwa utukufu wa jina lako. Kadiri wanavyofanikiwa katika maisha, hata katika maisha ya rohoni, uwafanikishe kwa utukufu wa jina lako. Chochote kitakachokimbia mbele zao hakitafanikiwa. Na watakia heri neema na baraka zako, kwa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu. Bwana wajalie tamanio la mioyo yetu.